nyani ni wale wale. Kwa sababu the president actually kama angekuwa anatumia mawazo ambayo iko very free, hangerundisha more than three people kwa ile kabineti ya zamani. Ukiangalia mambo ya ukabila, bando kuna zile kabila yeye ameshikilia. Kuna wale watu hata akitoa mtu huyu anarusha kiti mahali pale pale kiligonga, na Kenya iko na 42 tribes na watu wengi wamesoma na watu wengi wanaweza hold these offices. Kwa hivyo ukiangalia kama health, ametoa tu mahali fulani akarundisha papo hapo. Ukiangalia kitu kama education, ametoa hapo akarundisha hapo hapo. Ukiangalia kitu kama transport tu ameswap, hata hakuna kitu amebandilisha. So me I think mwanzo sijaridhika na vile amefanya the first 11. Hata hivyo I'm happy that Kidiki amepata nafasi, kwa sababu Kindiki alikuwa amefanya kazi ambayo Wakenya wengi hawakuwa wameona ikiwa na mabaya. Sisi kama Gen Z tumekataa kabisa, hatutaki wasee kwa cabinet. Au wasee wamewekwa waondolewe na Gen Z iwekwe. Gen Z siku hizi ndio wanaongoza. The government belongs to the Gen Z. Sisi ndio tuko na power. Na wasipoondolewa, na kuhakikishia kwamba come 2027 tunanyang'anya wasasi wetu vitambulisho wote, hakuna kuvote. Gen Z ndio watachukulia, and Gen Z will be the one to vote. The comeback ya Kindiki, it was somehow expected because at least tulikuwa tunaona kazi yenye ilikuwa inafanyika. Though kulingana na Gen Z ama kulingana na maoni ya wengi, kuna hawa wenye walikuwa wanakaa wakianika tumbo zao, akina Murkomen and ETC, hao kwangu in case the second batch watakuwa inaweza leta tatizo, ama kwangu naona those are part of the incompetence wenye wamechangia hali mbaya ya uchumi. Kitu wamefanya sijaridhisha because sijaona pale mama mboga fulani, sijaona mtu anduthi mahali as we expected. At least Kithure Kindiki is right on his position. So nitasema for me as I feel too, just raise your advisors. But you know areta ndina token yoria tongira expected tong angia turetera tu andu aseru na Kenya ina andu wengi mno mangi vata kuruta wira no nitona ni wasokia wa home asokia Akidiki asokia tuya na asokia miano kwa yare gatagatire kao of guys tongiga te andu maina gikomo no na kwa yare tongiga te tega ko tura expected ageso kiando daga tuongerere andu aria mararegetwe ni andu mwenda wao kabila te muthiru tondo tarunu areta ni wasokia gitikia cabinet ya health asokiwa kuria health yera koragweri akwa ni education asokiwa kuria education yera koragweri akwa ni varavara aruta kwe Murkomen esokeria gite wake uringi koko ni tongera kuga with all due respect bwana president geria muno uturetere andu aseru mesiria maseru andu magugutethia na andu matai na usiasa theini wao andu rea ni technocrats tu amadu mangi vata gutwarithia thino na njira ingi njeru nikenda tuvate kuona ukireta mbeu njeru na tuvate kuona ukireta andu wengi tuitwe ta agency tutiakenwa na eva ni ndu athikani ni acokwa twacokerwa thuri gweka ati thirikari ri ugwo Mr. Ruto ugwo Mr. President sakaya amarutire that is enough ugwo amarutire mwega nuno nao tutire nda thuri ringi thirikari ri no Gen Z ni otrende tongorie bururi nundu ni na maoni mega na tugioka 2027 kuthura na ringi ungikoro ugu niguo gukuthina mbere ati athuri ni omagutu tongoria tugatuika gucuna aciari etu ivande yonthe na tutuika kuithitha na tutu ta Gen Z tuthitoka thure Gen Z wezetu uhoro wigi Kindiki gucokio how digiona he mugaru gicheria tigari uhoro wa Kindiki na security ni hotu kuga arore mwena wa mauaji maya makoreto makihanika ugakoro maisha muoyo wa andu nduri nafata ta indo iri irathukangio gutire kindu kingiringithanio na muturira wa mundu kogo Kindiki gucokio na maundu maria makoto makihanika nafati akorwo akirona na njira nene kitu wamefanya sijaridhisha because sijaona pale mama mboga fulani sijaona mtu anduthi mahali as we expected. At least Kithure Kindiki is right on his position. So nitasema for me as I feel too, just raise your advisors.